Yes guys, kitu chochote kipi ambacho unachokipata kwa mara ya kwanza ambacho pengine labda haukijui, huwa mara nyingi kinakuja kikiwa na mwongozo wake. Mbaya mara nyingi unakuta ukinunua dawa dukani, ndani kuna karatasi imeandikwa manyu, inakuwa kinatoa maelezo ya namna ya kuweza kukitumia kile kitu. Sasa kitu chochote kipya huwa mara nyingi kipo hivyo, huwa kinatengenezewa na mwongozo wake, kwa sababu anaelewa kabisa kwamba atakayekitumia pengine anaweza asiwe eneo lile, yule ambaye anayekitengeneza anaweza asiwe katika mazingira ya kuweza kumwelezea yule mtu namna ya kuweza kutumia. Na hata vile vile katika biashara yetu hii, ili iweze kufanikiwa, lazima kuwe na miongozo ya namna ya kuweza kukusaidia wewe kuweza kujua kwamba unapaswa kufanya nini ili uweze kupata mafanikio. Sasa kama biashara yako, upo kwenye hii biashara lakini hukuwahi kupata mwongozo wowote wa namna ya kuifanya hii biashara, lakini pia hujapata mwongozo wowote wa namna ya kuweza kuijenga hii biashara, na bado unaendelea kufanya biashara huku ukiwa haujatafuta mwongozo wowote, itakuwa ngumu sana kuweza kupata mafanikio, kwa sababu utakuwa unafanya tu vitu lakini hujui kama ni sahihi au sio sahihi. Sasa hii biashara bwana ina miongozo yake. Kama wewe upo kwenye hii biashara na unataka mafanikio makubwa sana, hakikisha kitu cha kwanza uweze kupitia mwongozo wa biashara ambao utakupa mwongozo wa namna sahihi unapaswa kufanya nini ili uweze kufikia malengo yako, ili uweze kufanikiwa bila kuweza kupoteza muda. Kwa hiyo hakikisha unaupata huu mwongozo na unaupitia huo mwongozo wote kabisa. Ukisha kupitia wote, ina maana itaweza kukusaidia wewe kuweza kujua kwamba katika hii biashara unapaswa kuweza kupata kufanya vitu gani ili uweze kupata hayo mafanikio. Lakini kitu kingine kizuri zaidi ni kwamba ndani ya ule mwongozo unaweza kukusaidia wewe kuweza kujua unatakiwa kuweza kujiposition vipi katika hii biashara ili uweze kupata mafanikio makubwa sana. Lakini sio hilo tu peke yake, unakusaidia wewe kuweza kujua unatakiwa uanze kufanya vitu gani ili uweze kupata mafanikio. Unatakiwa kitu kipi uweze kukifanya mwanzo, unatakiwa baada ya hicho ufanye kitu gani kinachofuata, unatakiwa ufanye kitu gani, unatakiwa uanze na hatua gani, unafuata hatua gani mpaka hatua ya mwisho ili uweze kupata mafanikio. Hakikisha unaupata huo mwongozo na unakusaidia huo mwongozo na unaupitia huo mwongozo wote. Sio kupata tu, kupata ni jambo moja, upitie huo mwongozo wote na uweze kuuelewa. Ule mwongozo unakusaidia wewe kuweza kujua hatua ya kwanza katika hii biashara unatakiwa uweze kufanya nini. Hatua ya kwanza inakuelekeza kabisa vizuri kwamba unatakiwa uweze kuwa na malengo, malengo yale yaliyokufanya kuingia kwenye hii biashara unatakiwa uweze kuyaandika. Hatua ya pili, unatakiwa uweze kupata mafunzo ya awali, uweze kujua kila kitu kuhusiana na hii biashara, angalau zile basic knowledge katika hii biashara. Ule mwongozo pia unakusaidia unakusaidia kuweza kuandaa orodha yako ambayo sasa tunasema huo ndio mgodi wako katika kitabu. Umeona bwana, wale watu ambao utawashirikisha fursa baadaye, wale watu ambao utapata wateja kupitia hao, huu mwongozo unaweza kukusaidia kuweza kujua namna sahihi ya kuweza kuandaa hivyo vitu vyote. Lakini sio hilo tu, huu mwongozo pia unakusaidia wewe kuweza kujua namna ya kuweza kuzindua biashara yako. Unaizinduaje biashara yako? Unaanzaje kufanya biashara yako? Huu mwongozo unakusaidia wewe kuweza kujua namna ya kuweza kualika watu ili uweze kufanya presentation ya biashara. Lakini pia huu mwongozo unakusaidia wewe kuweza kujua ni mbinu hipi ambayo unatakiwa kuweza kuitumia unapotaka kufanya kumwelezea mtu fursa ya biashara. Katika huu mwongozo pia kuna pembeni yake kuna kitabu cha kuweza kufanya presentation. Kwa hiyo unapotaka kumfanyia mtu presentation ya biashara, kuna kitu ambacho unapaswa kuweza kukitumia. Unatakiwa kufanya presentation kwa kutumia tu mdomo, lazima utumie kifaa, lazima utumie nyenzo. Sasa huu mwongozo unakuelekeza namna ya kuweza kutumia zile nyenzo. Lakini pia kitu kingine muhimu zaidi ni lazima uhakikishe unapata presentation book. Warriors tumetengeneza presentation book ambayo lazima uwe nayo wewe mwana warrior ili iweze kukusaidia kuweza kufanya presentation kwa urahisi. Tumejaribu kuposti sehemu nyingi sana. Mimi nimejaribu kupita Mwanza wanayo, na wamejaribu kuitumia na wameipenda na wamesema inarahisisha sana katika kufanya presentation. Mtu yoyote hata akijiunga leo kwenye biashara, ukimpa ile presentation book, kesho anaweza akakaa na mtu mwingine na akamuelezea biashara fursa vizuri kabisa kwa urahisi, na yule mtu akaweza kuelewa vizuri kabisa. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba hii biashara, ili uweze kupata mafanikio makubwa, lazima uwe na huu mwongozo, lazima uweze kutumia huu mwongozo ili uweze kukusaidia na kukuongoza wewe kuweza kufanya biashara vizuri. Lakini pia kitu kingine muhimu sana, lazima uwe na presentation book, Warriors, kitabu cha kuweza kuelezea biashara na kuelezea bidhaa. Kile kitabu kimetengenezwa kwa urahisi sana, kitakusaidia wewe kuweza kumuelezea mtu mwingine biashara na kumuelezea bidhaa zetu kwa urahisi sana.
haikuhitaji wewe kuweza kuclaim, wala haikuhitaji wewe kuweza siku kutumia mbinu nyingine yoyote. Unatumia kile kitabu, unamuelezea mtu fursa ya biashara, na yule mtu atakuelewa kwa urahisi sana. Una bidhaa zako unataka kumuelezea yule mtu, tumia kile kitabu. Huyu mtu atakuelewa vizuri sana kuhusiana na bidhaa ambazo tulizokuwa nazo. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba biashara ni rahisi sana ukiweza kutumia nyenzo na ukiweza kutumia muongozo vizuri. Ule muongozo unakufundisha pia, ukimpata distributors mpya, yule distributors mpya anatakiwa aanzaje kufanya biashara, vitu gani ambavyo ni muhimu unatakiwa uweze kuanza navyo kumsaidia yule distributors mpya ili aweze kufanya biashara yake kwa urahisi sana, lakini sio tu kwa urahisi, ili pia aweze kufikia malengo yake ambayo anataka kuweza kuyafikia katika hii biashara. Kwa hiyo kwa kuzingatia hivyo, kila mwana warriors hakikisha hii biashara unaifanya professional. Hii biashara unaifanya kwa usahihi sana. Huu mwongozo hakikisha unaupitia, hakikisha unakuwa na kitabu kitakachokuongoza kuweza kuelezea fursa na kuelezea bidhaa kwa watu wako wa karibu, ili uweze kupata wateja wa kuuzia bidhaa, lakini uweze kupata watu wa kuweza kuunga kwenye timu yako na timu yako iweze kukua kwa kasi sana. Kumbuka hakuna kitu chochote kinachofanyika duniani bila kuwa na miongozo. Mwongozo huu utaweza kukusaidia kuweza kuduplicate hizi effort ambazo unazozipata. Kwa sababu duplication inafanyika ni kwamba kumbuka mtu atakuwa na uwezo wa kuweza kufanya presentation, mtu ataweza kuanza biashara kwa urahisi bila hata wewe kuwepo. Ukimpa tu hii nyenzo na vitendea kazi, wewe kazi yako inakuwa ni kusupervise, na yule mtu ana uwezo wa kufanya kile ambacho wewe utakuwa ukikifanya. Yule mtu atakuwa na uwezo wa kufanya presentation, huyu mtu atakuwa na uwezo wa kuweza kutafuta watu, huyu mtu atakuwa na uwezo wa kuweza kufanya kila kitu ambacho kitampa matokeo makubwa sana kwenye biashara. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana miongozo ambayo ile miongozo mtu yote anaingia kwenye biashara anapewa na anafundishwa ili aweze kuanza biashara vizuri. Lakini mtu yote anapewa kitabu ambacho kitamsaidia kuweza kufanya presentation kwa urahisi. Kwa hiyo hatua kwa hatua za kufanya presentation haziwezi kubadilika. Kila mtu anaingia kwenye biashara atakuwa na aina moja ya presentation ambayo tunayoifanya, kwa sababu tu atakuwa na kitabu cha kuweza kufanya presentation. Kumbuka kwamba biashara yetu, kama unafanya kitu ambacho downline wako atashindwa kukifanya, biashara itashindwa kwenda. Kwa hiyo biashara yetu inakwenda na utapata mafanikio kwa urahisi endapo kile ambacho unachokifanya wewe na downline wako atakuwa na uwezo wa kuweza kukifanya. Kwa hiyo rai yangu ni hii tu, kama unataka mafanikio kwenye hii biashara, kama unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa kwenye hii biashara, basi hakikisha unatumia nyenzo katika kufanya presentation, hakikisha unatumia muongozo katika kukuongoza wewe kuweza kufanya hii biashara kwa urahisi mkubwa sana, ili uweze kufikia malengo yako na uweze kufikia ndoto yako. Kitu cha mwisho nataka kukuambia tu kwamba kumbuka, katika biashara yetu kuna wafanyabiashara wa aina mbili. Kuna wafanyabiashara wadogo wadogo na wafanyabiashara wakubwa. Sasa kama unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa ambaye utapata kipato kikubwa endelevu kitakachoweza kukusaidia kuweza kutimiza malengo yako, lazima uweze kupata miongozo na lazima uweze kutumia nyenzo katika kufanya biashara. Nyenzo mojawapo ni hiyo, hicho kitabu kitakachoweza kukusaidia kuweza kufanya presentation ya biashara kiurahisi. Kuna video pia zimetengenezwa zitakazoweza kukusaidia kuweza kuelezea fursa ya biashara kwa urahisi. Utakapokuwa unatumia nyenzo, yule mtu ambaye unayemfanyia presentation ataona kwamba biashara ni rahisi na yeye mwenyewe ana uwezo wa kuweza kuingia kwenye biashara na kutumia zile nyenzo kuweza kufanya biashara. Lakini pia kuna mfanyabiashara mdogo mdogo. Hawa ni wale ambaye yeye hahangaiki katika ujenzi wa timu. Yeye akiuza product mbili tatu, akipata faida kidogo, anarizika. Sasa sisi ili tuweze kupata matokeo makubwa sana, hakikisha kwamba unakuwa mfanyabiashara mkubwa. Usifocus sana katika zile faida tu za rejareja. Sawa, zile faida upate, lakini hakikisha kila unachokifanya timu yako pia wana uwezo wa kuweza kukifanya. Kama wewe una uwezo wa kuweza kuuza product, basi timu yako wewe una uwezo wa kuuza product. Kama wewe unaweza kuelezea fursa ya biashara, basi timu yako pia wao wana uwezo wa kuelezea hiyo fursa ya biashara. Sasa ili uweze kufikia haya malengo yote, ni lazima uwe na nyenzo, lazima uwe na muongozo. Kwa hiyo hakikisha timu yako yote, timu yako iwe inatumia nyenzo kufanya biashara, timu yako iwe ina muongozo inayowasaidia kuweza kufanya hii biashara. Ukiweza kuzingatia haya, utaweza kupata matokeo makubwa sana kwa muda mfupi sana, na utaweza kufikia malengo yako.